Wakati mazungumzo kati ya Marekani na Irani yakiingia katika hatua muhimu, kundi dogo la msimamo mkali lenye ushawishi limeongeza juhudi za kuhujumu makubaliano yanayoweza kufikiwa na Washington, jambo linalochochea madai ya Rais wa Marekani Donald Trump kuwa kuna mivutano ndani ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Kundi hilo lina mtazamo sawa na Trump kwamba makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 kati ya Irani na mataifa makubwa duniani yalikuwa kosa, lakini kwa sababu tofauti. Misimamo yao ni ya kiuadui sana dhidi ya nchi za Magharibi kiasi kwamba hata juhudi za serikali za kuwatuliza zimeshindwa hadi sasa. Makala ya CNN imechambua kwa undani kuhusiana na kikundi hicho. Huku viongozi wapya wa Jamhuri ya Kiislamu wakijaribu kuonesha umoja mbele ya tishio kubwa la kuwepo kwa utawala huo, kundi hilo lenye msimamo mkali zaidi limeongeza juhudi kupitia vyombo vya habari, bungeni na mitaani kupinga makubaliano ya Marekani, wakidai kuwa Irani inaweza kupata makubaliano mazuri tu kwa kuishinda Washington. Kundi hili linajulikana kama Jebha-e-Payidari au Endurance Front, na wanachama wake mara nyingi hufafanuliwa na waangalizi kama mapinduzi mashuhuri, super revolutionaries, ambao wanajiona kama walinzi wa tunu za mapinduzi ya mwaka 1979 yaliyompindua Shah aliyekuwa akiunga mkono nchi za Magharibi. Wanaona mapambano dhidi ya Marekani na Israeli kama vita vya milele. Hamid Reza Azizi, mtafiti kutoka taasisi ya Ujerumani ya masuala ya kimataifa na usalama, aliambia CNN, wanaamini katika dola ya Shia inayopaswa kuendelea hadi mwisho wa nyakati. Kuibuka kwa kundi hilo kama moja ya nguvu kubwa zinazopinga kurejesha uhusiano na Marekani katika kipindi cha miezi miwili iliyopita kunatoa taswira ya mapambano ya madaraka yanayoiunda Irani mpya baada ya Al-Khamenei aliyekuwa kiongozi mkuu kuuawa mwishoni mwa mwezi Februari, siku ya kwanza ya vita. Huku Teherani ikiwa kwenye mazungumzo muhimu ya amani, matokeo yanaweza kuamua ni upande upi utawala katika awamu ijayo ya nchi hiyo. Katika mwezi uliopita, maafisa wa Irani wamejaribu kusawazisha mazungumzo na Trump huku wakituliza makundi yenye nguvu nchini humo, ikiwa ni pamoja na kundi la Payidari. Kuingizwa kwa wanachama wa kundi hilo katika mazungumzo na wawakilishi wa Marekani nchini Pakistan mwezi uliopita kulionyesha kuwa Teherani ilikuwa ikitafuta kuonesha umoja wa ndani. Hata hivyo, kundi hilo limezidi kupaza sauti nyumbani likiwakosoa wapatanishi, na wataalamu wanasema kuwa kundi hilo lililomfanya Trump kuieleza safu ya uongozi wa Irani kama iliyovunjika na yenye vurugu mwezi uliopita. Viongozi wa Irani akiwemo kiongozi mkuu mpya Mojtaba Khamenei wametoa taarifa za kuonesha umoja baada ya madai ya Trump, lakini kundi hilo la msimamo mkali limeendelea kupanda mbegu za mkanganyiko, likiwatuhumu wapatanishi kwa kukosa uaminifu kwa Jamhuri ya Kiislamu na kutotii misingi mikuu ya Khamenei katika mazungumzo, ikiwemo mjadala wowote kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani. Wengi ndani ya kundi hilo wanaona hata wazo la kufikiria makubaliano na Marekani kama ni kujisalimisha. Marekani waligundua kuwa kuua viongozi wetu, makamanda na wapendwa wetu hakuwagharimu chochote. Makala moja ilikosoa mazungumzo hayo katika gazeti la Raja News linalowakilisha kundi la Payidari. Ilisema walielewa kuwa hata wakamuua imamu wetu Al-Khamenei, bado kuna makundi hapa yaliyo tayari kufanya mazungumzo, kupeana mikono na Steve Witkoff, J.D. Vance na Jared Kushner na kutabasamu mbele ya wauaji wa imamu wetu. Kundi hilo linachukuliwa kuwa lenye msimamo mkali kiasi kwamba hata watu wenye msimamo mkali ndani ya mfumo wa kihafidhina wa Irani wanawaona kama watu waliovuka mipaka. Pamoja na hayo, Jebha-e-Payidari wamejikita katika baadhi ya vituo vya nguvu vyenye ushawishi mkubwa nchini Irani, na kundi hilo linajivunia kuwa na watu mashuhuri katika vyombo vya habari, wanasiasa wakuu waliowahi kuwa wagombea urais na mamlaka za kidini zilizokuwa na ushawishi kwa viongozi wakuu waliopita. Haijulikani ni kiasi gani cha uungaji mkono wanacho, lakini mmoja wa watu wake mashuhuri aliyekuwa mkuu wa usalama wa taifa Saad Jalili alipata kura milioni 13 katika uchaguzi wa 2021 akishika nafasi ya pili. Kaka yake Vahidi Jalili ni ofisa mkuu katika shirika la utangazaji la taifa IRIB. Wanachama wake wanapinga mazungumzo na Marekani kutokana na imani kali za kidini na kiitikadi. Wamewatuhumu maafisa wa Irani kwa kuwa waoga,
kwa kushiriki katika mazungumzo yatakayoleta madhara makubwa kwa taifa la Irani, huku wapinzani wao wakiwatuhumu kwa kuvujisha maelezo yasiyo kamili ya makubaliano yanayotarajiwa kwenye vyombo vya habari. Wanachama wa kundi hilo wanamtuhumu mpatanishi mkuu wa Irani Mohamed Bagher Ghalbaf kwa kula njama na wamejaribu kuchochea hisia za umma kupitia hotuba katika mikutano ya barabarani nyakati za usiku na kukuza madai ya Trump ya migawanyiko ndani ya Irani. Wabunge 7 wanaofungamana na kundi hilo wamekataa kusaini taarifa ya kuunga mkono timu ya wapatanishi, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Irani. Mbunge mmoja anayefungamana na kundi hilo, Mahmoud Nabaviani, alikuwa kwenye timu ya wapatanishi ya Irani huko Islamabad mwezi uliopita, lakini baadaye alitangaza hadharani kuwa kufanya mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa nchi hiyo ni kosa la kimkakati. Baadaye alitaka kuondolewa kwa waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi kwenye timu hiyo. Kufuatia wiki 8 za mashambulizi ya mabomu ya Marekani na Israeli yaliyoanza mwishoni mwa mwezi Februari, kundi hilo limejijengea kituo kipya cha nguvu kupitia mikutano mikubwa ya mitaani mjini Teherani. Maelfu ya waungaji mkono wakubwa wa Jamhuri ya Kiislamu wamekuwa wakifanya mikutano hiyo ili kutoa shinikizo kwa viongozi wapya wa nchi. Kiongozi wa kiroho wa kundi hilo, Ayatollah Mahmoud Mohammad Taqi Mesbaha Yazidi, aliyefariki mwaka 2021, alikuwa mmoja wa viongozi wa kidini wenye msimamo mkali zaidi nchini humo. Kiongozi wa sasa wa kiroho ni Ayatollah Mahdi Milbakiri, kiongozi wa kidini mwenye ushawishi mkubwa ambaye wakati mmoja alionekana kama mgombea anayeweza kuwa kiongozi mkuu. Kitendawili zaidi. Kuonekana zaidi kwa kundi hilo na majaribio ya kupanda mbegu za mgawanyiko kumewatishia wengi nchini humo, huku juhudi za kuwatenga zikishika kasi. Uwanja wa kisiasa wa Irani umekuwa ukigawanyika kwa muda mrefu, lakini kundi la Jabhe Paidri limekuwa likileta mgawanyiko mkubwa katika wakati huu muhimu, kiasi kwamba hata wanasiasa pinzani wa Irani wameunga mkono dhidi yao. Inaonekana jambo hili limewarudia vibaya, alisema Muhammad al-Shabani, mhariri wa Amwaj Media. Wanapiga kelele nyingi na wanachukuliwa kuwa wameisaidia Israeli na Marekani katika kuinyosha Irani. Wameisaidia Israeli na Marekani katika kuionyesha Irani kama nchi iliyonaswa kwenye mgawanyiko mkubwa wa ndani. Lakini wenye msimamo mkali wa kando wanapata upinzani kutoka kila upande na wanazidi kutengwa, alisema al-Shabani. Shabani anadai kuwa watu hao wenye msimamo mkali hawapingi makubaliano na Marekani, bali wanataka wao ndio wafanye makubaliano hayo ili kupata ushawishi na kubadilisha mifumo ya madaraka nchini humo. Hili ni pigo lingine la Israeli ambalo wamelipata na wametangaza rasmi, lakini bado takwimu ambazo wanazitoa zinaendelea kushtua. Wamesema jumla ya watu waliokufa hadi sasa ni 18 tangu wameanza majibizano na Hezbollah pale Lebanon, ambao wao ndio walianza kulipiza kisasi cha Al-Khamenei pale Irani. Sasa ukija kuangalia idadi ya watu waliokufa Lebanon kwa hichi kipindi cha mapigano ya Israeli na Marekani dhidi ya Irani, utagundua kuna watu wengi sana waliokufa pale Lebanon. Lakini ukija upande wa pili wa Israeli, wamekuwa wakitoa takwimu ambazo wengi wamekuwa hawaziamini, sio actual information ambazo zinaeleza uhalisia wa wanajeshi wa Israeli ambao wameuawa. Asante kwa kufuatilia makala hii. Kumbuka kusubscribe pamoja na kulike, comment na kushare taarifa zetu zaidi.